Okay. Karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji kwenye channel hii. Kama hauja subscribe na kuomba ubonyeze hapo chini pameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video ambazo nitakuwa na upload kila siku, okay? Leo nataka kukuonyesha jinsi ya kubadilisha background kwenye picha. Yaani unaweza ukapiga sehemu fulani picha alafu ikabadilishwa yale mazingira ukawekwa kwenye sehemu nyingine. Twende moja kwa moja. Kama kawaida, fungua Photoshop yako, nenda kwenye file, open, tafuta picha yako ambayo unataka uibadilishie background. Picha yangu moja ni hii hapa, nitaifungua. Then baada ya kuifungua, njoo hapa kwenye upande wa kulia, utakuta kumeandikwa background. Hii ni layer, itoe, double click au bonyeza mara mbili, alafu bonyeza okay. Baada ya hapo, izoom vizuri hii picha. Alafu nenda sehemu ambapo pameandikwa quick selection tool, ni hapa. Kwa utaibonyeza, alafu utaanza kupitisha sehemu zote ambapo inatakiwa, ambapo mtu alipo. Kwa hiyo hii itatusaidia kuselect maeneo yote ambapo tutakuja kumhamisha mtu. Select mtu peke yake. Fanya hivyo taratibu. Select taratibu ili usikosee sehemu ambapo yupo mtu. Ukikosea picha itakuwa mbaya, itakuwa haina tija. Na select maeneo yote ambapo picha inatakiwa ipite. Kama hujasubscribe, bonyeza button hapo chini ili uweze kwa kwanza kupata video ambazo nitakuwa nazi-upload kila baada ya muda mchache, kila baada ya muda mfupi. Utakuwa umenisaidia sana kwa upload video mbalimbali ambazo zitakufundisha jinsi ya kutumia Photoshop.
Baada ya hapo, kama unavyoona tayari nimesha select sehemu zote ambazo nataka nizihamishe, then utaenda kwenye file open, alafu utatafuta sehemu ambapo unataka umhamishie mtu wako. Hizi sehemu unaweza ukazi download kwenye Google, unaandika nature, kwa utakuletea maeneo mbalimbali ambapo unaweza ukaeditia picha. Kwa hiyo hapa na kwa mfano na eneo la miti kama hili, au naweza nika open hili au pia naweza nika muhamishia kwenye eneo hili, umeona. Kwa hiyo tuanze na eneo hili. Utaizoom picha yako vizuri kabisa, kama unavyoiona inaonekana vizuri, ni quality. Alafu baada ya hapo njoo kwenye picha ambayo umeikata, then njoo kwenye quick selection tool, alafu ivute hii picha hapa. Baada ya hapo rudishe sehemu yote ikakae, alafu utaanza kuiresize picha yako. Utairesize iendane na mahali hapa. Kwa hiyo utaikuza taratibu na hizi mishale ambazo ziko pembeni hapo. Hakikisha unapo adjust unashika hizi sehemu za pembeni. Usiposhika sehemu za pembeni hizi, mtu atakuwa haeleweki. Mimi namaanisha hivi, atakuwa haeleweki. Kwa hiyo utatia tiki kwanza, okay, ili eneo lako lionekane vizuri. Alafu utaanza kumresize mtu kwenye maeneo, mresize mpaka uone umeridhika na picha yako. Mpaka uone umeridhika na picha yako. Then kama unavyoiona hapa imekaa vizuri, then utatia tiki na utaisave file, save as then tunaweza tukaandika kitu chochote hapa, maybe maua, then save. Hapo itakuwa tayari imeshasaviwa na utakuwa tayari umeshabadilisha background ya huyu mtu. So unaweza ukambadilisha ukamweka kwenye maeneo mbalimbali na picha ikaonekana iko cool. Kama unavyoona mwanzo alikuwa sehemu hii na sasa yupo huku. Kwa hiyo kama hujasubscribe, bonyeza button hapo chini usubscribe, ili uweze kunisaidia niweze kuupload more videos ambazo zitakusaidia kujifunza jinsi ya kuedit picha kwa kutumia Photoshop. Asanteni sana.